Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Hii ni video yetu yangu hii bwana hii. Nanzo sangila ishanga. Wewe. Wewe unapitaje hivi mtu mkubwa bila kumwamkia? Shikamo nini? Yaani wewe unakosa adabu kabisa wewe. Mpaka mimi nikwambie lazima uamkie ndio uniamkie. Sasa hiyo salamu nimeomba. Sasa mjomba makasiriko ni ya nini? Makasiriko ni ya nini? Si nimesema shikamo. Marahaba. So umefurahia? Nimefurahia nini? Tena siku nyingine wewe nitakutandika kwa kweli wewe. Unauliza maswali gani? Mambo poa. Uko poa? Eh. Mamako? Ameenda kibanda. Mbona huyu mamako anendanga kwa kibanda? Akaingia hata kwa nyumba. Mimi nenda. Sawa. Nani wewe Kandi? Hebu njoo hapa amka. Umecheza sana wewe. Njoo nikutume hapo dukani hapo nichukulie sigara hapo. Sawa? Mjomba. Unatuma mtoto msichana sigara. Kipi nilichokosea? Mimi nina ruhusa kwa sababu ni mtoto mdogo. Mimi mtu mzima. Na ruhusa mimi ya kumtuma dukani, aenda nichukulie kitu ambacho ninachotaka niletee. Kwani kuna shida gani hapo? Kwani usijibebe na hizo mguu zako kubwa kubwa, na hizo viatu zako kubwa kubwa uende ukajinunulie. Wewe ni mtu mkubwa. Sigara ni yako na fua uende ukajinunulie. Wewe bwana titu acha kunichosha. Mimi sigara havuti yeye. Mimi sigara za kwangu. Nimemtuma tu yeye aniletee. Ndio nakuuliza kwani wewe unauliza maswali kama nani kwanza? Kwani Kandi si mtoto wa jamii? Unajua mamake akisikia hivyo atakasirika. Wewe sasa nimeona kumbe una heshima. Kuna msemo wa Kiswahili unasema mtoto wa mwenzio, mkubwa wa mwenzio. Kwa hiyo mimi nina ruhusa. Wewe sasa unashinda kitu gani? Kandi sijaribu kwenda. Simama hapo tutaenda wote. Wewe sikiliza wewe unafikiri mimi sikujua wewe kama wewe mkorofi? Sio mambo na ukorofi. Kama nitakutuma mtoto, usitume mtoto msichana. Tuma mtoto kijana. Kwa hiyo unataka wewe nikutume, uchukue mradi uchukue pesa yangu, uende naye ukimbie tuanze kusumbuana mimi na wewe. Sio? Sasa leo umekula huu. Huyu ndio mimi namtuma, tena akibakisha change akileta mimi nampatia akanue premende yake. Kandi, kama unatakwenda, ningojea hapo tutaenda wote. Nani? Kakwambia nani? Wewe tena usiri wewe nitakutandika wewe. Sikiliza Kandi, chukua hii pesa. Haya sawa nimekubali, fanya hivi. Wewe nenda naye huyu. Lakini usimpe hiyo pesa shikilia. Nenda mpe mwenye duka, change ukipatiwa, weka hapa fungia mama. Njoo hapa. Sawa? Usimpe huyo. Maana mimi namjua tabia zake. Twende. Nipe pesa. Wewe usimpe. Shenzi sana. Hao mtu kama hasikii huyo. Mama mdogo mambo. Poa. Umetoa wapi msichana wangu wewe? Si nilisema kila mtu akae kwao. Mkwe mnapataniana wapi? Shule peke yake. Eh? Imefika wapi hapo na kuona unavurutana na msichana wangu titi wewe? Na venye unajulikana na tabia zako mbaya. Hmm? Kazi yako kama unaweza danganya watu wazima. Na je mtoto mdogo kama huyu? Si utamuingiza kwa moto wewe? Titi. Miss, mahusiano yako na Kandi staki. Na ukisikia nikisema kitu staki. Eh? Juzi si umedanganya kinudi hapa pale akashikwa. Titi, tafadhali kaa mbali na msichana wangu. Sitaki kukuona karibu na familia yangu wewe. Unasikia? Mama mdogo, acha mambo mengi. Uko na sigara? Hey, eti nini? Nauliza. Uko na sigara? Yaani umejua ni hadi hiyo jina sigara umejua lini? Mtoto mdogo kama wewe, ujui kitu ni ya watu wenye wako above 18 years? Eh? Unaulizia sigara ya nini? Wewe ni tabia mbaya kuniambia mtu kama mimi mkubwa kuhusu sigara? Unatafuta sigara ya nini? Kabla ulete makelele mama, uliza mtoto wako alikuwa wapi. Usijaribu kuingiza mtoto wangu kwa tabia zako mbaya. Unasikia? Mtoto wangu ni msichana wa kanisa. He. Ati msichana wako ni mtoto wa kanisa? Eh. Uliza mtoto wako. Nilimpata akienda wapi? Akitumwa wapi? Kwenda kununua nini? Candice. Eh? Candice. Eh? Titi amekutoa wapi? Anko mjukuu. Mimi nilikuwa nacheza pale anko mjukuu akaniita, akanipea pesa.
akanipa pesa tunaweza kununua sigara kitaka nikataza. Unaona? Unaona? Mtoto wako sikiza na nilio watu sigara. Na huu kwa hapo unasema mtoto wako ni mtoto wa kanisa. Yani mjukuu tumefikana hapo. Mjukuu akona yani, akona guards ya kuita kasana kangu akatume akaende kakanunue vitu kama hizo. Angebeba tu hizo miguu zake kubwa kubwa na maviatu aende akajinunulie sigara. Eh? Yani mjukuu tumefikishana hapo. Unajua mjukuu atalala ndani. Ah, mama mdogo kaa chini. Nitakuonesha dawa yake. Nisaidie sigara mbili. Dawa yake ni gani? Nitakuonesha tu dawa yake. Nisaidie sigara mbili. Sigara tena, sigara mbili. Unajua hii ni kesi inafaa kwenda mbele mjukuu alale ndani. Hadi sijui by the way tunaongea nini. Eh? Wewe unajuana na OCS. Unaweza fanya huyu mtu ashikwe haraka aende ndani. Hiyo ni tabia mbaya kutuma watoto kama nyinyi. Ah, mama mdogo. Niko na dawa yake kali sana kuliko kumpeleka kwa OCS. Ukweli? Eh. Hiyo dawa ni gani? Ngoja nisaidie tu sigara utaona. Ninaona box yenyewe imebakia hizi sigara tu mbili peke yake. Na kuwekea ndani hapo muende na hii box. Hena nimekumbuka unakuanga na tabia mbaya sana. Hadi sijui nakupea hii box na hizi gara nilikuwa nimekuamini saa ngapi? Kama uniamini, leta kwanza nitengeneze dawa, tende uone kinachofanyika. Nisaidie sigara moja. Zimeanza kukwama kutoa. Shika. Aya. Unaona hii kitu ya ndani? Mhm. Itoe hadi ifike hapa. Mhm. Alafu nirudishe. Inaya ni nini sasa naambiwa Mungu wake. Ehe. Candice, unaona hii? Mama mdogo, unaona hii? Mhm. Unaona hii ni ya wale watu wenye wamezoea kutuma watoto sigara. Huyu mjukuu leo ataacha kutuma watoto sigara. Huyu mjukuu leo ataona moto. Ataacha kutuma watoto sigara. Aya, mama mdogo, mm-hmm. Unaona hiyo kitu yenye umetoa, mm-hmm. Irudishe ndani venye ilikuwa alafu weke kwa hii box venye ilikuwa. Titi. Sisi unajua unakuanga na mchezo mbaya jamani. Hii ni nini umeweka hapa? Unaweza kuwa unaweka vitu tuende tuwe mjukuu. Tuanze kesi nyingine. Mama mdogo, hiyo sio sumu. Hiyo ni dawa ya kienyeji yenye imetoka India. Hii ni dawa yenye itafanya mjukuu ataacha kutuma watoto sigara. We! Sikuaminingi wewe. Hii sikuwe ni sumu tuwe mjuku, mi sitaki kulala ndani, siko tayari kuacha mtoto wangu niende nikaishi gerezani mimi. Hii ni kazi gani? Tendeni. Noe Candice wewe. Tukimalizana na hii nitakutandika. Utaniambia kama wewe unaitangwa na watu wenyewe wakutume. Hey bwana. Yaani sasa gani nakuwa na kiu hadi natetemeka bwana. Ala. Mjomba, mambo. Mimi nilikwambia tumainge vijana ndio hii. Eh, hey, mimi naona sasa umerekebika wewe. Hey. Yaani hivyo ndio vizuri. Fanya hivyo tutakuwa marafiki mimi na wewe. Hey. Sawa, asanteni eh. Karibu mjomba. Siwache sisi twende hivi tufanye umwa. Nendeni mkimaliza kufanya homo kumcheze kabisa na upatia ruhusa bwana. Eh bwana mimi. Yaani bila mambo kama haya bwana. Sasa zingine yani natetemeka kweli ajabu. Mtu anaona natetemeka anauliza, "Eh una homa? Una homa?" Bwana kuna kipepo hapo. Mm.
never na kiwe. Na iwe funze. Iyo tabia yako mbaya kutuma watoto zigara. Opte nye kime kutendekea leo utaacha kufanya iyo tabia. Eh? Hali ujavunjika, ungetoka migu zote. Bwana si mtakuja kuniua bwana saa zingine mtakuja kuniua bwana. Mimi mwenye nina pressure. Yaani utaacha tuma watoto zigara. Yaani mjomba wewe kumbe unakuja unasema wewe unakwenda dukani kumbe wewe unalia wewe kuniua. Utaacha tabia mbaya. Utakoma. Hiyo ndio dawa yako. Msaidie na maji jamani. Roho inakwenda mbio. Hai mjomba wewe. Mbona mtakuja kuni wewe unakuja kuniongelesha wewe kama nani? Wewe tu unaweka hiyo maneno yake wewe. Mtoto wangu amekuwa Red Cross. Unamwita unamtuma sigara? Eh? Hey. Hata upungeanguka vizuri hadi uvunjike miguu zote ukose miguu. Sijui mbona umeanguka polepole hivi. Astaghfirullah. Na titi next time utafute kitu ya kulipua huyu. Jamani, watoto wamefunga shule wako nyumbani. Wacha watoto wasome kwa bidii, washerekee Christmas. Na hiyo mwaka ingine, na wacheze. Na wale watu wenye wako na tabia kutuma watoto sigara, waache. Wakikuta, wakituma watoto sigara, watafungwa. Ama ni aje mjomba? Bwana kweli mjomba kasema kweli. Kwa sababu msimu huu wa sherehe bwana na hizi pilka pilka za Christmas. Kuna mambo mengi. Watoto wako nyumbani, wazazi muda mwingi wanatoka nje, wanakwenda, labda pengine makazini. So, tujaribu sana watoto wetu ama wasipatikane katika hali tata ya kutumia labda pengine madawa ya kulevya ama kujihusisha katika tabia mbovu mbovu ambazo uchangia ukawa hauna mwisho mzuri. Ama unasemaje mama mdogo wewe? Ukweli kabisa. To make sure tumemonitor watoto wetu, tumejua wako na kina nani, wanacheza na kina nani kwa sababu saa hii wakati wa Christmas vituko vingi ndio vitatokea. Mimi sina maneno mengi ya kuongea lakini na wish happy merry mama mdogo. Hiyo kitu si tunafaa tuseme wote. Bwana. Wewe unataka kutukata miguu bwana? Sawa. Mama mdogo anza. Merry Christmas and a happy new year. Sio. Bwana video nyingi zinakuja. Twendeni bwana.